Familia moja kutoka eneo la Junju, kaunti ya Kilifi inalilia haki baada ya mwanao wa gredi ya 8 kuaga dunia kutokana na kile wanachodai ni madhara ya adhabu kali kutoka kwa mwalimu wake. Inadaiwa kuwa mwenda zake alipata maumivu makali baada ya kurejea nyumbani na akafikishwa hospitalini Kilifi, ila hakueleza yaliyojiri. Uchunguzi wa maiti ukionyesha aliaga kutokana na kuvuja damu iliyosababishwa na kugongwa kwa nguvu kichwani, yani ngoto. Yagen Nambeka anaarifu kuhusu mgoto ulioacha familia na majonzi. Alipoondoka nyumbani kwao asubuhi ya tarehe 19 Septemba kwenda kusaka elimu, familia ya Ernestine Tunje haikujua kuwa kiu ya kupata elimu ingewasababishia majonzi na kuwapokonya mwanao wa gredi ya 8. Mujibu wa familia yake, maumivu yalianza aliporejea kutoka shule ya sekondari msingi ya Gongoni akilalamikia maumivu ya kichwa. Inadaiwa kuwa aliadhibiwa kama wanafunzi wenzake, ila mwalimu akamnyemelea na kumgonga kichwani kwa sababu alinungunikia adhabu hiyo. Alikuwa anaongea, yani alikuwa yuomba ile pesa uko na mdogo wake, sasa ndo akasema mbona waomba pesa? Ni vile uligotwa na mwalimu, wewe ndo unaomba pesa ndo unaumwa kichwa. Mwenyewe akajibu akasema kwani hiyo ngoto kwani naanza leo kugotwa? Si niligotwa, huwa nagotwa lakini niligotwa na wenzangu, sio sababu. Akasema ni hiyo. Mimi sikujua kuwa alipigwa. Alikuja hapa siku ya Alhamisi akanilalamikia dadi nasikia kichwa yaniuma, nisaidie na pesa kanunue dawa. Kaambia si uende hospitali, na hospitali iko hapo karibu tayari. Akasema wenzangu wanafanya mtihani, itabidi nikafanye mtihani. Yule mtoto aliongea, baada ya kumchapa nafikiri yule mtoto akaongea kule yatembea. Sasa yeye baada ya kuwa angalie nyuma hakuangalia, akamnyemelea akampiga ngoto nzuri. Ngoto ile ya kukasirika. Ernestine alifikishwa katika hospitali ya rufaa ya Kilifi mnamo Septemba 21 na kupata matibabu na kuruhusiwa kurejea nyumbani, ila alirejeshwa hospitalini humo baadaye akiwa amelemewa na kuwekwa katika chumba cha wagonjwa mahututi ambapo alikata roho baadaye. Ripoti ya uchunguzi wa maiti inasema mwenda zake alifariki kutokana na kuvuja damu kichwani kulikosababishwa na kugongwa kwa nguvu kichwani. Naibu Kamishna Kilifi Kaskazini Samuel Mutisia aliotaka walimu kufuata sheria kuhusu adhabu kali, familia ikiomba serikali kuingilia kati. Wote ni wazazi, mtoto amekuja, pengine unaweza kuona amekupotezea heshima, hata mzazi wake, kaeni chini, ongeeni, mtoto azungumziwe. Mwalimu pia hata kama ni kusema pengine akafungwe, yani hata huyo mtoto wangu sitampata, yeye pia atateseka. Sasa hata alikuwa yani nasema Mungu tu atashughulika, kwa sababu hata sina la kusema. Kwamba serikali iangalie kuhusu hao watoto kuchapwa. Sisi vibaya sana. Hata alikuwa ameenda kwa OCS hapa, alikuwa ameniambia niende nikakutane nao walimu niongee, nikasema siwezi. Familia hiyo sasa iko katika shughuli za kuandaa mazishi ya mwanao wa pili, ila wakiwa na maswali mengi iwapo kushindwa kujibu swali darasani kungeondolea mwanao. Mwalimu huyo amekamatwa akisubiri kufikishwa mahakamani. Yagen Nambeka, NTV, Kilifi.